bit everything I have. Nadhani the tournament being in our country is something. Kwa hiyo, we have to prove something kwa mita wa home court. Kwa hiyo, inabidi tucheze kwa masido. Nyumbani kwetu tunashindia hapa. And maybe kikombe kitabaki hapa. Narudi, unapewa pira hapa. Sawa. Naondoka zangu hapa. 1 2. Tuelewana. Nimejiandaa sana and sijacheza mechi zilizopita kufikisha simu yangu hapa ilipo, so I hope the first time that nacheza kwenye league this time I can give it everything I have ili niwezeshe timu yangu kushinda. Chia pumzika. Captain Bibi Linus, angalia kikapu kwanza.